Naitwa Grace Bruno Dankani. Ni mama mjasiriamali. Nilianza biashara ya ujasiriamali wa kuku na mayai mwishoni mwa mwaka 2017 kuelekea 2018. Na nilianza kwa ujasiriamali wa kuku watano. Na nilianza kuuzia nyumbani. Kwanza kabisa imeweza kuniinua mimi kama mama, mimi kama mwanamke. Imeniletea heshima kwenye familia. Nimeweza kuwa mchango mkubwa sana kwa mwenzangu katika familia. Kiachana na hiyo niliweza kuajili watu pia kwa ajili ya hiyo biashara. Na walikuwa wananitegemea mimi kutokana na hii biashara. Baada ya COVID, changamoto imekuwa kubwa na nyingi sana. Mambo hayaendi kama tulivyokusudia. Plani yangu ilikuwa kwamba niweze kupata sehemu kwa ajili ya mimi mwenyewe kufuga. Ili niweze kufuga nitoe kwangu na niweze kuingiza sokoni mimi mwenyewe. Ni moja ya maendeleo hiyo, lakini imeshindikana kwa sababu hela imekata, mzunguko hamna. Changamoto nyingine, mzigo wangu mkubwa wa kuku wa koloila nilizoea kuuza kwenye hoteli za 5-star, hata kwenye migawa, walikuwa wanachukua sana. Lakini toka COVID imeingia, imekuwa ni ngumu. Ukitaka kupeleka mzigo, wanakuambia kwamba haiwezekani, hatuna wateja, hatuna customer. Kwa hiyo, kwangu mimi kama mjasiriamali mdogo, yani imenirudisha nyuma. Changamoto ya tatu, ni wale wateja wangu, wakubwa nilikuwa nawategemea na wapekia mzigo kubwa kwa bei ya jumla. Asilimia kubwa, wamepotea, wamepoteza maisha. Mimi ninachokiona kwa upande wangu ni kuzidi tu kutafuta labda badala wa biashara nyingine ya kufanya au namna ya kufanya ili niweze kujinasua kutoka hapa nilipo, ili biashara yangu sife, ili nisiue mtaji wangu. Kwa upande wangu nawashauri sana wakina dada, wakina mama, wanawake kwa ujumla. Wanawake ni chachu ya maendeleo katika familia. Mwanamke unapofanya kazi unaepuka unyanyasaji na unaweza kujikimu kiuchumi wewe mwenyewe. Na unakuwa msaada mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo mimi nahamasisha sana wanawake wenzangu kutokana na janga hili la COVID-19. Wasiache kufanya biashara, wasiache kufanya kazi. Watoke, watafute cha msingi, wazingatie ushauri wa wataalamu. Fanya yale yote tunayoshauriwa na wataalamu wetu wa afya.